Akaniambia tu life. Emma, mbona unataka kupea watu wa mochari kazi ngumu? Mbona hivi? Akaniuliza aje, mbona unashuka nywele? Unaona? No. Akaniuliza, Emma Kule, you are still alive? Nikamwambia kama bado uko alive, just kuja uchukue vitu zako. Ukiwa mgonjwa, watu wengi wanakukimbia. Mimi hakuna watu wakwetu wamenikimbia. Even my father hawezi hata uliza niko wapi. Ashughuliki na ako. What would you do when you are at your lowest point and the people you looked up to for help instead turned their backs on you? Well, this is the reality that dawned on Immaculate Akoth after she was diagnosed with kidney disease. Akoth says that the situation got so bad that some people even get surprised to hear she is still alive. The disease may have robbed her of her marriage, her family, but her hope to remain alive and strong remains intact. Welcome to today's episode of My Story. My name is Yvonne Kawira and this is Akoth's story. Kwa majina naitwa Immaculate Akoth. Natoka huko Siaya. Siaya game. Na age yangu ni 36 now. Niko na watoto wawili. Na nimesomea mpaka form 2. Class 8 nilipata my first one nikiwa na 14 years. Alafu ilibidi mama nipeleke shule mpaka nikafika form 2. Mama vile aliaga ilibidi ni drop out of school because baba alikuwa anasema mwenye amezaa hawezi fundisha. Sasa ilibidi tu niwache shule na hapo. Yeah. And this boy mwenye alikuwa father of this child aliwahi jaribu kwa life yake? No, vile alienda sasa sijamuona mpaka wale. Yeah. Mlikuwa tu like in the village? Yeah, village. Mama alikuwa huko Nairobi. Tulikuwa huko Nairobi, hata mimi nilikuwa nasoma Gashie Primary. Alafu life ikaanza kwa hard. Mama yangu kuteseka hivi, alikuwa anashona, hakuna customer. Akaniambia tu acha anipeleke nikae na shosh. Pale life ikakuwa ngumu, niko hapo peke yangu shosh ana hata vile nini. Kabidi unaingia kwa relationship mapema. Yeah. Sasa ile alipata niko na mimba, ilibidi akajitoa. So ukapika pieces peke yako? Peke yangu, ile kuteseka na mtoto. Napo pia wazazi pia wanaona umefanya kitu ile hard, sasa watu wamekuacha kabisa. But mama alikasirika, but alirudi tena kanisaidia akiona atateseka kabisa home. Mtoto atakuwa karibu kukufa kwa mkono yangu kwa sijui bado niko young 14 years. Sana ala niko na tatizo na feel hata sasa hii ni life gani. Ilikuwa ni what was the toughest moment wakati wewe ni mama na uko 14 years old? What was the toughest moment for you? The toughest moment ni mtoto ujui hata vile utampea food. Because hakuna mwenye amekufundisha vizuri. Sasa unangangana tu ile mtoto analia usiku. Unaona upate hata nguo za kuvaa, inabidi watoto wa shule wale tulikuwa nayo shule wanatafuta nguo wananiletea nivae mtoto apate vile atajivaa. Yeah. Okay. Alafu maisha ikaendelea vipi? Maisha ikaendelea hivyo, mama karudi akachukua mtoto akanipeleka shule. Hapo tukaendelea tu, mimi akanipeleka shule day scholar. Nilikuwa naenda nikirudi. But akakuja na mtoto Nairobi. Bado nimebaki na shosh. Dakika kidogo mama pia akapata vile iliendelea tu. Mama ikafika mahali mama akaanza kugonjeka. Na alikuwa na mimba pia. Akakuwa na mimba, vile alienda kuzaa huyo mtoto, akazaa dakika kidogo pia akakufa. Akawacha huyo mtoto. Sasa inabidi niko na watoto wangapi? Watoto wawili. Because ule hapako pale na huyu wangu mama ameaga, baba amechukua bibi mwingine akarudi nayo Nairobi, na tuko watoto 4. Mimi ndio first born. Sasa ikabidi
lazima nione vile hao watoto watakuwa. Hapo baba amekuja Nairobi, sisi tumebaki ushago. Huyu mtoto ni mdogo, ako na kitu 2 months. Nikakaa naye mpaka kafika kitu 7 months. Nikifanya kazi yoyote, naenda mpaka kulemea watu. Ndio mtoto atapate maziwa. Ikifika 7 months, ilibidi life ikakuwa ngumu, nikampeleka children's home. Children's home akae hapo. At least huyu wangu sasa anatembea, abaki na shosh tena. Mimi nianze aenda kung'ang'ana, nikaanza kufanya kazi ya maid. Nikafanya huko kusaidia Bondo. Sasa nikikuja nikipata kidogo na letea shosh, nikipata kidogo pia huko Nyang'oma Children's Home, lazima ulipe kwa sababu ya mtoto bado is still alive. Huwezi wacha mtoto hivyo, unalipa do. Sasa nilikuwa napata kidogo napeleka huko shule na huko pia home pia mtoto akule. Hivyo tu mpaka nikafika wakati nimefanya hapo, nikapata nimepata na kazi Nairobi pia ya maid. Nikakuja nikafanyia msichana mwingine anaitwa Masi tulifanya nayo vizuri huko Ngong. Nikaona nikamfanyia kazi kitu 3 years. Na alikuwa anapata transfer naenda Mombasa. Akaniambia, Emma, umenisaidia sana. Na sasa lazima nikupe kitu ile itakusaidia at least hata wewe ukue na kitu kwa mkono. Na alikuanga na beauty shop. Alikuanga na beauty shop Kibera. Akaniambia nichukue hiyo. Akaniwacha na hiyo beauty shop yake. Ilikuwa tu kadogo but ni smart. Sasa nilikuwa na ni salon pia. Sasa mimi sikuwa najua kushuka, natafuta wale watashuka na mimi niko tu pale nauza. Nikaendelea tu hivyo, nikapata huyo mzee. Tukaoleka vizuri, tukaombewa kwa kanisa. Si harusi ile kuombewa tu na mkachukuliwa kwa kanisa vizuri. Mpaka nikakaa nini mwesidia, tuliombewa tu vizuri, maisha ikakuwa vizuri. Sasa vile tuliishi tu akaanza akienda kazi arudi, cause ni contractor. Aliniambia ameenda kazi mahali hata Mombasa, anakaa huko, ukimpigia hachukui simu. Hapo nimeanza kugonjeka. Sasa nimeanza kugonjeka kidogo tu nikiwa na mimba 2 months. Nikitembea nasikia na hema. Na hema nikashindwa ni nini. Sasa ilibidi nikaenda St. Mary's Hospital. Kupimwa nikapatwa na pressure. Pressure. Wakashindwa niko tu na mwili hivi kidogo, mbona niko na pressure hivyo. Wakapima, wakapata naanza kuwa na shida ya kidney. Kasema vile uko na shida ya kidney na hii pressure iko juu, lazima admitiwe. Nikapigia mzee. Akaniambia hata kama nimeadmitiwa lazima huyo mtoto itolewe ndio nianze kumeza dawa ya kidney. Kwa siwezi kuwa pregnant lakini pia iko pale. Nikaambia hivi kitu kama hiyo lazima nishare na my husband. Akakuja akaitiwa, alikataa. Alikataa huyo mtoto asitolewe. Mimi sikujua shida ya kidney, hata ugonjwa ya kidney inafanya watu aje. Niliamua kwa sacrifice. Nikae tu, nikamwambia daktari wacha tu nitajikaza tu. Nilijikaza mpaka mtoto akafika form months kwa tumbo. Saa hizo kurudi wakaniambia sasa watani transfer huko Kenyatta. Huko Kenyatta nilitransferiwa huko hospitali, nikakaa kitu for 5 months mpaka nikapata mtoto. Nikapata mtoto pale. Sasa vile nilikuwa niko weak. Kwa nimekaa nikiteseka, niko oxygen natolewa, niko saa zingine hata napelekwa mpaka ICU. Juu ya huyo mtoto sasa inafanya na hema na mwili imeanza kufura juu ya kidney. Sasa vile nilijaribu nikazaa, sikufanyia operation. Kazaa vizuri. Nilikuwa natolewa pale. Kwa hiyo hospitali napelekwa kunyonyesha mtoto kwa nursery, narudi kunyonyesha mtoto na narudi mpaka mtoto aliniambia wamekufa.
Nikapigia mzee wangu akuchukua simu, na hiyo sikumwona tena. Kurudi kwa nyumba, that time nilikuwa naishi kwa maji hapa chini. Kurudi kwa nyumba napata watoto wako hivyo, wana kitu ya kukula. Hata hiyo siku kuna mama mwingine ndiye waliwapea mchele kwota wakapika. Sasa vile ilikuwa hivyo, nikaanza kwa hapa kwa nyumba nagonjeka, watu wananisaidia tu cause bado niko weak. Nimetoka pale vile nilikuwa wiki hivyo. Nikaanza kufura kabisa. Nikafura sifu niko na mimba tena. Mwili yote ikafura. Nampigia chukui simu, simuone, ananiambia nisimsumbue. Nimechoka, usinisumbue. Sasa nashindwa, saa zingine huyo msichana mwingine ndiye anachukua simu, ananitusi. Ananitusi. Sasa nikaamua sitampigia tena. Nikapigia watu wa nini, shosho mwenye amezaa mama. Nikampigia simu, akatuma anko yangu akakuja akanichukua na watoto. Tukafunga tu mlango. Tukaenda ushago huko Kindu Bay. Nikapelekwa hospitali. The time nilitoka hapo walikuwa nafikiri maybe dawa ya kienyeji inaweza nisaidia. Wakanipeleka kwa boma ingine kuishi hapo. Napewa dawa ya kienyeji kila asubuhi kikombe full, jioni full. Kombe hii ndio inaongeza kabisa. Nikakuwa yellow sasa. Kuna mgeni mwingine alikuja. Akamwambia, this is serious. Huyu Emma atakufa hapa. Hebu mtoe, mpeleke hosi hata wajue shida iko wapi. Because the mom nampea hii, the mom anakuwa worse. Wakanichukua na gari wakanipeleka hospitali nyingine itaitwa Gendia Hospital. Vile nilipelekwa pale nikaadmitiwa immediately. Kuadmitiwa wakaanza kunitreat. Hapo wako na dialysis, cause daktari alisema nafaa kuanza dialysis immediately cause maji imeshaja, hata si if uzo imefura yote. Wakanitoa hapo na ambulance wakanipeleka Homa Bay Hospital. Hapo ndio nikafika, kesho nikaambiwa naingia theater. Kufanyiwa operation ya kuweka hii catheter. That time aliweka hii side. Kuweka catheter na nilifura kabisa. Asubuhi vile nilienda nilikuwa naingizwa theater saa 5. Madaktari wakaniona wakasema, sikuwa naongea sasa. Sasa imefika ile hata mimi naona. Na nilikuwa na shosh bado na smile tu ile kumpea hope niko, but najua naenda. Tukaingia theater mpaka madaktari, we don't think Immaculate will make it. Na walikuwa daktari wawili. Wanasema vile hata vile hujawahi weka hiyo catheter, jifundishe kwake. Na nawasikia but siwezi ongea. Hiyo kitu ikaniingilia, nikastuka nimekohoa. Sasa ile nasukumwa, nikapelekwa pale. Nikawaambia, mnajua mtu anifanyia operation ni Yesu peke yake ndiye atafanya hii kazi. Si nikaingia kwa theater, kuna sindano nyingine inaitwa oral injection, ile unadungwa usisikie hiyo pain ukifanyiwa. Sasa wanadunga huku, wakidunga maji inatoka, maji inatiririka asif ile balloon ama jola iko na maji. Ukitoboa hivi inatoka maji chirr. Sasa mwili yangu ilikuwa hivyo. Inatoka maji, wakidunga inatoka maji. Sasa ile oral injection ilikuwa inaingia tu kwa maji, inisaidii. Wakadunga karibu 3. Wakijaribu kuwata nawaambia nasikia uchungu. Wakijaribu nasikia uchungu. Wakasema sasa watadunga ingine kwa zinaingia kwa heart. Naweza ingia kwa heart. Sasa nilifanyia operation nikifeel hivi. Ile uchungu nilipitia. Wananikata nikisikia everything mpaka wakaingiza everything. Sasa nilikuwa napiga tunduru mpaka wakamaliza. Wakaona niko tu sawa. Wakamaliza nikatolewa immediately, nikapelekwa, natoka operation nikaingizwa kwa machine immediately ya dialysis. Nikafanyiwa dialysis hiyo ya kwanza 5 liters maji katoka. Tena jioni nikarudishwa, nikatoka 5 liters ambapo in a day nilitolewa 10 liters kwa mwili. 10 liters. Tena kesho nikaletewa
kutoa tu hiyo maji mpaka wakanitrain kabisa, nikabaki nimeisha, kumbe nilikuwa nimesa konda. Hiyo maji ndio ilikuwa nafanya at least niko na mwili. Hapo sasa nilikuwa nafanyiwa tu operation dialysis hapo kwa ward mpaka nikarudi nikakuwa at least sasa, na bado sikuwa naweza tembea, nilikuwa kwa wheelchair. Tulikuwa hapo kwa hiyo ward karibu 3 months nikiwa hapo ward, nikatolewa. Sasa hizo hata nimesahau story ya mzee wangu cause nilijua ameenda bila alienda hivyo. Wao tukakaa hapa na shosh na Guka wananisaidia. Guka nang'ang'ana kunitafutia pesa ya kuenda dialysis. Sasa dialysis ni mbali, saa zingine Beifanya inabidi naenda mpaka Kisumu. Tunatumia almost 2000 in a day cause tuko wawili tunaenda na shosh. Sasa niliona hiyo maisha ni ngumu, nikamwambia sasa acha niende nijaribu. Sasa naweza tembea sasa. Nirudi Nairobi. At least Nairobi dialysis ni karibu. Nikatoka nikakuja Nairobi. Kukuja Nairobi nikapata mlango sasa, landlord pia amefunga na kifuli ingine. Sasa kifuli ngapi? 2. Wakakataa kunifungulia mlango. Ikabidi niende kwa aunti yangu kuishi na yeye. Pale kwenda kwa aunti tukakaa na yeye. Sasa alikubali kuni accommodate, tukakaa pale na yeye, but ile shida hata yeye hakuwa na pesa cause ni kushuka tu anashuka. Sasa ilikuwa inabidi naomba watu fare ndio niende dialysis. Naomba kwa plot wapi wananipea ndio nipate vile nitaenda dialysis. Kutoka pale sasa maisha nikaona ni ngumu. Watu wa kidney, niliingia kwa group ya watu wa kidney, wakanisaidia. Nikaanza kuuza samaki. Nilikuwa nauza samaki kidogo kidogo. Sasa ile life ni ngumu, saa zingine niko mgonjwa, siendi barabara, na hiyo baridi pia inaingia kwa kifua. Life ni ngumu. That time bado nilikuwa naishi huko Wanye. Nikakaa hapo kidogo kidogo. Sasa nikaanza kugonjeka kwa hiyo nyumba ya mabati. Ndio mtu mwingine alikuja akanileta hapa. Nikaa hapa. Alikuwa na travel kwenda Amerika. Sasa akaniambia badala uteseke pale, wacha nikuachie hiyo nyumba ukae. Ndio alinileta hapa kwake. Sasa nakanga hapa kwa hii nyumba, na sasa vile alikuwa ananilipia kidogo kidogo, akaenda akapotea. Sasa najaribu kumpigia simpati. Sasa ikabidi tu life ikakuwa ngumu. Huyu msichana yangu asipoenda kufua, aende afulia watu kibarua. Mimi pia sitembei hapa, niko na mchukua na baki nayo. Akienda kufanya hizo vibarua. Na alisamaliza form 4 yeye. Na ambapo alipata C-plane. Sasa hata yeye baada enda college. Sasa niko tu hapa. Ile shida napitia kabisa ni hii shida ya ugonjwa ya kidney. Inanipea shida kwa za zingine unastukia tu unashindwa kupumua. Unashindwa kupumua. Hiyo diet unafaa ukule sipati vizuri cause ni shida tu hivyo. Na kwa treatment ya kidney kufanya dialysis, how are you getting the funds za kufund hiyo treatment? Hiyo kufanya dialysis na ngangana kulipa NHIF. Hiyo tunangangania sana cause msichana anasema hiyo ndio life yako mama. Lazima hata kama tunakunywa uji, lazima hiyo ndio tulipe kwanza. Sasa nangangana hiyo ndio alipe, ndio at least tuone vile nitaenda hosi. Alafu na fare ya kwenda naenda hapo Kenyatta. Hapo sasa inabidi saa zingine niko week siwezi enda peke yangu. Kwa swali nashukishwa, alafu saa ya kurudi lazima nirudi mtu anichukue. Saa ya kuenda naweza enda peke yangu, lakini saa ya kurudi pale napandia gari tena ni refu, siwezi tembea peke yangu. Hii ugonjwa imekuwa affect aje
ki health yako umekuaje? Imeni affect sana cause nimekaa nayo sahi 4 years nikiwa na ugonjwa wa kidney na hiyo ugonjwa ingine. Nikiwa tu hivi chini imeni affect, hata siwezi fanya business zangu. Ile business ilienda ikapotea cause wakati nilikuwa mgonjwa niliweka msichana mwingine alikula yote, ambapo ikaenda tu hivyo. Sasa hizi hauna kitu unafanya ndio upate hata chakula? Hakuna, ni hiyo tukung'ang'ana, msichana ng'ang'ane hivyo. Ambapo huyo msichana amemaliza form 4 ambapo hajakuja, shosh ndio alikuwa wanang'ang'ana na yeye at least aende shule kulipa hiyo school fee. Okay. Kwa mwenye anakusikiza na angetaka maybe kukusaidia, unaweza sema mahitaji yako most urgent ni gani kwa sasa? Story zangu le urgent sana ni nyumba nashindwa kulipa saizi. Nashindwa kulipa nyumba. Story ya hospitali nitibiwa hii mgongo cause wanataka nipelekwe MRI, na MRI sahi nilikuwa nafikiri wanafanya na NHIF. Nilienda huko German hospital wakaniambia sahi wakati NHIF ifanye hapo lazima nilipe 17,000 ndio wande waniangalie bones zangu shida iko wapi, cause si vizuri mtu akue 2 week kwa hapa once. Ambapo nilikuwa natembea tu, nilikuwa nafanya vitu zangu, but sahi siwezi kabisa, niko tu hapa chini. At least nitibiwe nipate hata vile nitakula. Watoto wangu wako hapa sasa, wamefanya form 4 wote, vile wataenda college wako tu hapo. Because mimi sasa niko tu, hakuna maisha ingine. Watu wa kwetu au my brothers zangu nini, kuna alafu ile kitu inaniuma, ukiwa mgonjwa watu wengi wanakukimbia. Mimi hakuna watu wa kwetu wamenikimbia. Even my father wezi hata uliza niko wapi, ashughuliki na wako. My brother wako tu hapo. Hakuna mwenye ananishughulikia, hakuna. Apart from my sister mmoja, saa zingine anakuja hapa kuniangalia. Na yeye bado ana kazi vizuri, ako na roho ya kusaidia batana. Okay. Babako anajua kwamba una struggle na hii ugonjwa? Wamejua vile na struggle, wamejua story yangu. Hata saa zingine ilifika mahali na nilikuwa naenda kuwekewa hii permanent catheter, ambapo ilikuwa natakana 65,000. Nikaweka group ya WhatsApp, at least watu wanisaidia. Niliweka marafiki, watu wa home. Hakuna mtu wa home alicontribute apart from huyu sister mmoja. Watu wa home niliweka wote, baba, sister, aunties, hakuna. Mpaka saa zingine ilibidi na ujiuliza uchungu, mpaka na ujiuliza nga peke yangu, baba yangu mimi ndio first born wake ama mimi si mtoto wake, mbona anifanyie hivyo? Inaniumanga sana, but saa zingine na understand hii ugonjwa pia inafanya watu, nikiongea na watu wengine wale wako na ugonjwa kama ya kidney kama yangu, cause tuna chat, wananiambia hata wao wamewachwa. Hii ugonjwa inaweza fanya watu wachoke na wewe. Cause kama mimi watu walichoka, mpaka kuna aunti yangu mwingine sitaki kuita jina yake, alikuja, alipata nimeshuka nywele, akaniambia tu life Emma, mbona unataka kupea watu wa mochari kazi ngumu? Mbona hivi? Akaniuliza aje, mbona unashuka nywele? Unaona? Hapo ndio nilijua kumbe nakufa, na shosha janiambia nakufa. Ilibidi niende kwa shosha nikamuuliza, sasa nakufa na uniambii bado unanipeleka tu salon nishukwe? Akaniambia kwa nini unaongea hivyo? Nikamwambia auntie ameniambia naenda kupea watu wa mochari kazi ngumu. But nilikuwa na understand cause alikuwa naona yako healthy, ako nini, but nilikuwa naambia watu unaweza kuwa uko weak, uko umekonda, but mimi naonanga niko weak hivi, nimekonda, but nasikia roho yangu Mungu ameibeba hivi. Cause pali amenitoa ni mbali. Ilikuwa inafika time hata sina fare, na already nimeshamaliza kufanywa dialysis, nasema nitafika aje home.
natoka dialysis room nikitembea tu hivi. Naomba tu Mungu, wewe ndio umejua vile nitafika home. Natoka tu hivi, Mungu ananijibu immediately. Wow. Napata ameniangusia 200 mpya. Lakini nilichukua 200 nikarudi kwa dialysis room kulia. Kusema kumbe Mungu, nisikue nalia na jilihurumia sana. Uko na mimi na umejua kwa nini hii ugonjwa imeniingilia. Maybe unataka kuonyesha watu uko na nguvu kwangu. Hapo niliona sifai hata nawaambianga hawa watoto wangu, sifai nione niko weak ama najihurumia. Alafu hii ugonjwa unataka ujikubali. Kweli. Kujikubali, unajikubali tu. Naona? Sorry. Unajikubali tu. Hii ndio life yangu sasa. Hii ndio life yangu. Ukiona hii picha, hiyo ndio nilikuwa. Hapo ndio nilikuwa hapo Kibira. Life yangu ilikuwa tu sawa. But mimi najua cause Mungu hawezi kukuletea ile shida uwezi. Hapo ndio nashukuru. Emma, nini nakupea nguvu kuendelea na maisha kila siku? Ile inanipea nguvu sana sana tukienda dialysis pale. Naona wenzangu pia wako kama mimi. Alafu saa zingine naingianga kwa tuko. Naona shida ya watu wengi. Hata zingine ni at least mimi. Naona shida zingine mpaka za zingine nasikia story wengine nalia. Unasikia unaona? Sasa naona nisijihurumie sana. Na hivyo nimekuwa tu alafu na nikiomba. Kuomba kwangu inanisaidia sana. Hawa watoto wangu ninawaambia lazima Mungu mbele. Hata kama ni nini, hata kama ni njaa, hata kama ni lazima tuombe tukienda kulala asubuhi. Ndio at least Mungu atatufungulia njia. Kweli. Alafu anashare na wao hata hizo story tunasoma. Wanasikia vile maisha ya watu iko. Naambia sisi yetu peke yetu. Yetu tuko sawa. At least nilikuwa mgonjwa 4 years na mmeng'ang'ana na nyinyi mkasoma. Wengine hata wapati hata kidogo. But mimi nashukuru sasa zingine. Nashukuru hata kama ni ngumu aje. Hata kama ni hard. Na jaribu nashukuru. But ili saa zingine upweke ya watu wa relatives. Saa zingine unakaa na watoto wangu hivyo tu. Na nashukuru marafiki wangu pia. Wamekuwa wakinisimamia. Nasitukia tu mwingine amekuja na unga hivyo. Emma nimekutumia fare enda nayo hata usi. Ile kukaa na watu na hiyo roho ya umoja. Na kwa huyu mwanaume ambaye alikuwa achanisha hivyo kwa hospitali wakati ulikuwa unamhitaji zaidi. Kuna wakati umejaribu kumtafuta na jibu lake lilikuwa nini? Najaribu kumtafuta hata sijui jana nini ile niingilia. Nikatafuta nijaribu kumtafuta. Cause rent kiatega alikuja jana kuniambia sasa ikifika hiyo sasa itabidi nitoke. Cause nyumba inalipwa 5,000. Na sasa imeenda karibu mwezi 4 sijalipa. Sasa jana ndiye alikuwa anakuja itabidi achukue vitu zangu aweke kwa store nitafute mahali pa kwenda. Nikamwambia please just give me time. Sasa jana nilikuwa na scroll tu namba za watu nikajaribu kumcall jana. Nikaniuliza, "Eva unanipigia nini mbaya na wewe? Kwa nini unanicall?" Nikamwambia tu sasa ile kustuka. Nikamwambia tu nilikuwa tajaribu tu namba yako. Ile kustuka hata uwezi sasa kumwambia anything. Ikabidi tu niache nilikuwa nakusalamia tu. Usijaribu kupiga hii namba tena. Alipokuacha alienda wapi? Sasa vile aliniacha ako Kibira Fort Jesus, ako na bibi mwingine. Hata huyo bibi walipita naye hapo mbele yangu ndio niwaone. Ambapo ile uchungu, but ni uchungu cause si ati tulichukuana hapa Nairobi, alienda mpaka kwetu. Akatoa hizo vitu zote. Na ndio sasa ujui ni shetani ama nini nafanya. Aliniacha tu hivyo kaenda. Mlikuwa na any signs ambazo kwamba alikuanga na tabia za kuenda?
alikuwa tu mzuri mpaka nikashindwa shetani iko wapi, shida iko wapi, mbona amechange tu hivyo. Alikuwa na kuja tu ananiambia, kumbe shida nikiangalia hiyo kitu vizuri naona kumbe alioa hata before niende hosi. Vile alikuwa anandanganya anaenda nini, kuna time aliniambia anaenda safari, anaenda safari kuchikazi, kumbe aendi. Sasa kuna siku mtu mwingine nilichukua tu namba mwingine nikacall, nilipata kwa simu yake anacall sana, nikacall kucall nikapata msichana mwingine akashika simu. Akaniambia we ni nani? Nikamwambia we ni nani na Dan ni nani kwako? Akaniambia si Dan is my husband. Nikamwambia mimi pia ni bwana yangu. Nikamwambia basi acha tukutane tao. At least tuonane, si vita. Hapa hakuna vita. Tuonane tu at least nijue mke mwenza wangu. Si tukakutana na yeye hapo afya center. Nikaenda tu, mimi sinanga vita. Cause it's fine kumpiga hata yeye tukakutana tu vizuri. Tukaongea na that time mzee alikuwa anafanya hapo tao. Nikacall nikamwambia Dan niko hapa town, at least nimekuja kuchukua vitu za nini za kazi, nimekuletea lunch. Akaniambia sikuja basi pale niko hivi tukaenda. Na huyu kwenda, huyu hakuwa na ID. Sasa akakatazwa kuingia huko ndani juu. Akakula tu vizuri. Nikamwambia niko na surprise yako hapo chini. Tukapanda lift tukashuka. Kushuka hapo kwa watchman mimi anaona huyo msichana alikuwa Mkamba. Nikamwambia surprise. Alafu nikamwambia sasa utuambie kati ya mimi na huyu nani bibi yako. Alisema nini? Alistuka karibu anguke chini. Alistuka kabisa. Akaniambia mimi sitaki hizo ujinga zenyu. Sasa akatoa viti, akatoka ukali ambapo sasa hataki hata kuongea. But mimi vile nilimwacha huyo msichana akamwambia hata mimi nilikuwa nakudanganya tu, huwezi kuwa bwana yangu, unaona. Sasa nikawaacha wakigombana, mimi nikapanda gari nikarudi kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba saa ile analeta vita ati nitoke. Kwa nini naweza mfanyia kitu kama hiyo? But hiyo ni maisha. Kumbe alikuwa anadanganya anaenda nini, kumbe ule pia anadanganya hivyo tu. Ambapo kumbe that time tulikuwa na yeye, kumbe alishaoa bibi mwingine. That was before kuwe msika. Okay. Nikuwe msika ndio saa hizo niko hata niko na mbeba but bado hujaonekana. Kidogo tu. Ndio nikaenda hospitali. Sasa life imekuwa tu hivyo. Imekuwa tu hivyo. Hizo vitu sikuwa pale. Sasa nikilienda nikaongea na nini ile landlady mwenye alifunga mlango juzi tu. Akaniuliza Immaculate, huyo ni nani? Nikampigia simu ni mimi. Akaniuliza Immaculate, you are still alive? Nikamwambia kama bado uko alive just kuja uchukue vitu zako. Ndio hizi viti. Ndio umeendea sasa. Ndio hizi viti niliendea. Kwa hapa nilikuwa tu na plastic kule mwenye aliniacha. Sasa ndio niliendea hizi viti nikaleta. Okay. Sasa life imekuwa tu hivyo. Hizi vitu zote kwa sababu kwa mwanadamu kupitia vitu kama hizi of course zinakupea stress. So una deal aje na hiyo stress? Hiyo stress iko. Stress iko sana, hata saa zingine usiku silali. Na hii kulala kwangu lazima nimeze dawa. 30 bob. Niseme tu kitu 70 bob natumia kumeza dawa kila siku. Ndio uweze kulala. Alafu kuna ingine pia ya 90 bob kila siku. Lazima nimeze. Saa zingine inabidi naenda kukopa pale kwa chemist ingine kwa hapo chini. Kwa sifai kukoza. Hiyo dawa inaitwa Pregabalin, lazima nimeze ndio nilale. Kama sijameza nakaa tu hapa chini mpaka asubuhi. Hakuna usingizi hata kidogo. Kwa shida ya kidney inapoteza usingizi. Sasa uko tu macho hivyo. Ninakaa sasa na hiyo ingine ya pain cause bone zangu zinaniuma as if kwa bone marrow kitu inakula hivi mpaka huko kwa shingo hiyo tu.
Sasa nikienda wananiambia sijui nini baridi iliingia kwa bones. Sasa ndio inanikula. Wengine pia wananiambia calcium. Sina calcium vizuri, hata ndio inafanya nisitembe. Okay. Alright. Na unajua pale tunavoidiwa kukula vitu mingi. Huwezi kunywa hiyo supu ya kupea bones. Tumeavoidiwa tusikule vitu mingi sana. Sasa ni hivyo tu. Maji unakunywa kidogo. Nakunywa maji kidogo sana. So unaendanga dialysis mara ngapi kwa wiki na kwa costs zako za dialysis zina kucost ngapi probably per week tuseme? Kwa kwenda dialysis fare ile natumianga kitu 200 kwenda na kurudi. Alafu na NHIF tunalipa 500 per month. Na alafu na hizo dawa so 160 plus 200. Okay. And then chakula na rent. Okay. Na rent. Alafu na watoto wangu vile wamemaliza hata vile wanaweza enda shule. Okay. Ukiangalia maisha ya watoto wako, unaweza taka kuona nini kibadilika katika maisha haya? Unaweza taka Kenya waingilie aje kwa maisha ya watoto wako? At least watoto wangu wasikae kama mimi. Msasi anaweza tamani pali amefika mtoto aende mbele. Na wasipite hii life nimepitia as a single mother. At least wakae na ile kitu muhimu sana, wasome, wapate ile kazi watafanya. Okay. Kama msichana wangu huyu mdogo amefanya form 4, natamani kuwa journalist kabisa. That's nice. Huyo anatamani kuwa nurse ama polisi. Na kwa ule mtu anakuangalia maybe pia anapitia shida kama zenye umepitia za una deal na kidney disease, na pia wale watu ambao ulikuwa ukitegemea wakusaidie wamekutenga, unaweza ambia watu kama hao? Unajua saa zingine pia mtu anaweza kuwa akipitia shida, lakini unaweza kuwa na neno moja ama mbili ya kuambia mtu ambaye pia anapitia mashida kama yako. Hii shida ya kidney, ile shida lazima uweke mbele. Ile nini ni kuomba. Okay. Lazima uweke Mungu mbele. Hiyo lazima. Atakusaidia. Alafu ujikubali. Denial linafanya watu wengi wanaenda mapema. Cause wale tulikuwa nayo walishaenda. Cause tu mtu hawezi anajisema huyu ni mimi kweli. Cause hii ugonjwa inafanya mwili, hata sasa niko sawa, inaturn mtu black, uko funny. Saa hizi kucha zangu unaona zimeanza kuturn zikirudi hivi. Zinarudi, zinaturn. Unaona? Ifai kuwa hivi. Zinarudi hivi. Inaweza kufanya hata mwili yako ianze kuwa funny. But ujikubali tu. Ujikubali. Denial linafanya watu wanaumia. Alafu jaribu tu hizo diet umeambiwa ufuate, unajaribu kufuata. Ndio maisha itaendelea tu. Okay. Tunashukuru sana vile hata umechukua nafasi hii kujieleza na masaibu yako yote na kutukaribisha kwa nyumba yako. Tunafurahia sana. Karibuni. Na kitu ambayo nimelearn kutoka kwako ni bado hauja give up. Sija give up, mtu asi give up. Mimi nasemanga hata nikiomba hapa, Mungu niwache ni give up. Ambapo mimi naona tu nitapona, mpaka nilikuwa nasema this year niko na ushuhuda. Na ushuhuda yangu mimi nasema cause watu wamesaniona sana nikiwa mgonjwa, watu wa church, watu wa wapi. Mimi nimejulikana hapa cause hao nini conductor wananisaidia sana. Sasa maybe waone Immaculate amepona. Waona Immaculate itafanya watu wengi wabadilike. Watasema hiyo Mungu Immaculate anaomba ni Mungu wa ukweli, na watu wengi watachange. Sasa ile shida, don't give up. Alright. Yeah. Sawa. Tukiendelea kwa yule Mkenya ambaye amesikia story yako na angetaka pengine kukusaidia, unaweza kubali kushare namba yako, mtu ajue yule atakupigia, atakupata wapi? Yeah. Namba yangu ni 0727 631 890. Okay. Itatoa jina gani? Immaculate Ongala. Okay.
tena nimeshukuru vile mmefika hapa kwangu. Nashukuru sana na mbarikiwe. Msidi kusaidia watu. Msidi kusaidia watu wale, cause watu wako na shida. Watu wako na shida sana. Hata mimi yangu si sana. But nashukuru mmefika. Mwenye atanisikia anisaidie tu nipate matibabu na rent, na vile niko hata na mjukuu hapa mdogo, ni 2 years now. Ametoka huko nje, ananisumbanga sana kila time, mami, kwa sababu mimi ndiye amejua mimi ni mama yake. Mpaka amejua lazima nivalishwe socks, anang'ang'ana kunivalishia. But kila nimejua, hata nilipata watoto wangu mapema, Mungu amejua everything, life ya mtu. Cause nakumbuka angenipea watoto mapema, singekuwa nao, cause singekuwa na shida ya kidney. Sasa Mungu, najua Mungu ana plan vitu za watu mapema, amejua zote. Ninashukuru. Nashukuru sana. So there you have it. That has been the story of Immaculate Akoth, a lady who still hasn't given up despite all the challenges that she's gone through. And thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira, and until next time, bye-bye.